Hi guys, welcome back to our beautiful channel. Thank you so much for wishing us love, support, caring, watching, subscribing, commenting, sharing. We love you so much. And so if you have not watched our last video, or before I continue, I'm here to introduce to you my other half. But anyway, yeah, I understand that the way, because we have our new subscribers. Yes. So I am Collins once again. My other half. And you are? My name is Mwale. Yes. All times. Okay, I'm sorry, I have a cough. I'm really sorry. Okay. Anyway, it's normal, but ni baridi sana. Time is on you. Anyway, so if you have not watched our last challenge we did, so yeah, we told you it's banger after banger. So on this video, what you're going to do, this challenge has been done, and now I cannot wait to do it to my friends and family. Reason being, we are going to call our my friends and Beth's friends, and then we are going to pretend aliniambia mko na yeye na ashiki simu zangu hajatoka bado. You get it? So we don't forget about it. So we are going to bed. It's going to be calling my friends. Atakuwa anawaambia Mwale aliniambia anakuja huko na ashiki simu hajatoka. Then we hear they are going to sell me out or they are going to to do their thing. Yeah, you get it? Yeah. So okay, my friends and family, do not betray me. I beg. Anyway, let's wait and see. Whatever comes, tutakuwa tumewakamata. Tutakuwa tumewashika, actually. So yeah, babe, uko ready? Tutakuwa wangu kwanza, alafu call wako. Tutaanzia wako, yeah. Tuanze na wangu, and then we call you. So tunaanza na Koni. Koni, you know her. Then we'll go to Nick. You don't know Nick. Tunaenda kwa Newton. Newton is my brother. Let's see what my brother says. Next we have tunaenda kwa Kiki hapana. Hata vigia Kiki anakuwa like Kiki will panic. Atapanic sana. Tunataka wale watu wenye tunajua ili zile ni wasi. Ndio sana chama. Yeah, tuta utapigia Lois. Utapigia the last person utapigia ni out five. On your end. Okay, so tunaanzia Koni. Twende down side. Okay. Tunaanzia Koni. So unampigia na muuliza. Unampigia na mwambia Mwale aliniambia nakuja huko na ashike simu zangu. Hajatoka bado. Hajatoka bado. Unasikia? Yeah. I hope Sky will not call me mommy here. Yeah. Okay, let's go. Okay. Unamweka kwa loudspeaker. I will make sure you guys mtasikia. Karibisha hapo kamera. Hello, habari ya saizi? Kwa sana. Ni kama umelala ama ni? Bado. Nilikuwa naulizia kani zaongea na Mwale. Nilikuwa nataka kuongea na Mwale, alikuwa ameniambia amekuja huko hivyo kwako. Sijui kama amerudi. Acha alikuwa akwambia amekuja huko. Ako wapi? Naweza ongea naye? Ako wapi? Anatoka kidogo. Ametoka akaenda wapi? Unajua? Yeye acheni kuniprank. Hapana, it's real by the way. Ako wapi? Yeah? Ako wapi by the way? It's real. Sijui kwenye ako. Ametoka kidogo. Acha ni mpe.
Sawa sawa, just let me know akirudi. Mami? Gani? Nikaenda, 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 nikaenda,
shika hii phone yako alafu ata akipiga tu we just receive the call na wewe umwambie guy sasa tutaongea kimeru hapa okay wewe pigia Newton dadangu atashangaa. Umwambie alikuwa anaenda mnakuja kupatana na ajarudi. Unasikia? Yeah. Ah, yule kwani anamwaje? Si hii namba ile change. Sasa nikwambia. Okay. Sasa nikuweke. Guy. Kwani anashuka anacheka. Alafu sasa anasema ati ametoka kidogo acha ni. Eh, hata kama ni kwa hide for someone wewe. Ungeniuza. Let's see my brother. My brother angu steam, but I miss one. Neza ni oza. Nia chato sikia. Ongea kwa alikuwa ameniita party. Mbona? Murume, lakini ndio akuwe kwa nani ende kwenda iko ndio nataka kutoka. Ndio sasa yeye alikuwa amenifikia. Gani? Akakwambia nini huko kujaniuza? Nilikuwa nimemwambia. Nilikuwa nimemwambia nakuja huko tulikuwa tupatane nikitoka nini. Si unajua leo siku ya job. So nikamwambia vile ulitoka kwa Kiki nilikuwa nakwambia tupatane. Amekwambia nini kwani? Unajua siku nimechukua simu juu like imekuwa late. Ja, hebu mpigie umwambie nishatoka. Mwambie simu yangu ni nilikuwa nimeweka mbali. Ama acha nimpigie. Hey. Yo, mawa kukanyorongo hata nimeshtuka. Wacha nimpigie kwanza. Si prank wewe, lakini wapo ujamwambia ati sikiko huko. Wacha nimpigie. Alafu ndakukall sawa. Akikupigia mwambie. Nishatoka nimemwambia nampigia. Na tunampigia tu saa hii. Sisi kwa ndio kushika simu. Sawa. Sika huyu alikuwa ameshuku. Lakini alikuwa ameshuku. Hata yeye ndiye atashuku. But anyway, bado ndo wao like hide. What? There you go. Yes, Newton. Mambo. Niko fiti, hope uko shwari. Mimi niko fiti. Eh, sasa. Nilikuwa nauliza kama Makena asharudi. Asharudi yo, as in wapi ho mama? Like alikuwa ameniambia amekuja kukupata. Unajua leo alikuwa off. Hako ameenda job leo. Sasa najua mpaka saa hii hajarudi na shangaa niko tu peke yetu hapa. Alafu nampigia alikuwa mteja. So sijui. Nampigia ati saa hii achukue. Achukue simu. Bwana jaribu kumpigia niona. Kwani hujapatana naye? Aje sasa na alikuwa ananiambia anakuja huko hivyo.
Ebu mpigie tuone juu ni hii ni hatari. Lakini naweza mtetea. Unajua ako in panic. I can't panic. Mwambia nikona ya mpigia siku maliku mwalizi. Sasa nitu natafuta. Mwata atatafuta credit na. Hello. Oh, hello, aja, amefika mo? Ame come hivo, ameniambia wacha kupigie. Like ame come from kwako? Ukwe. Sawa, tunambona huko anashika simu zangu. Sawa tu, acha tu ndamshika. This is my guys, Connie. Hello, come. Baba. Anga naombe ndio unaweza niuza. Ah, bana. Hata mbona maga. Ilikuwa prank. Alikuwa mnaona kuona kama unaweza, nilikuwa najua umeshtuka. Pole, tukua tunafanya video, ilikuwa prank. Afadhali wewe uko truthful. Ah, nito nameshtuka. Ah, mimi najua zinite libro yako sasa. Hakuna vile yeye atakukava rap na jipo kwenye huko. Anaweza kukava rap alafu iko uko na shida. Lakini za zingine. Ah, sawa tuongea. Sawa nito. Haya. Unataka kwa za zingine. Sema nani mwingine? Ah, twende kwa. Hey, sasa there is one problem. Yamebaki, Vivi. Sina hizi namba. Namba siniko nae. Kwa hizi simu ingine. Sama mungine wenye tunaweza kwa na namba yake hapa. Pigia Nick. Nick. Sata Nick ataniuza. Mwambie ni? Mwambie, makata kwa meniambia unakuja Nairobi. Na meniambia mlikuja kupatana. Naona hajafika kwa nyumba kwa hapi. Lakini vizata dani hicho. Wala? Ndo huyu Vivi, namba ya Vivi kwa hapa. Basisa Vivi ya sasema nini. Hiyo mpaka tuwanjo rekodzo tuwana. Kigia wako watatu. Kira ma. Kira. Kira. Sky, keep quiet. Ya, ni kata receiver kitani nini. Shiki si. Come on. Hello. Yes, Nick. Hello. Nick, ni aje? Oh, nimekupigia na namba tofauti leo mimi. Oh. Ni katam. Ati? Nasema ni katam. Oh, yeah, niambia katam. Oh, niko fiti sasa? Nilikuwa nauliza kama Makena amerudi, like aliniambia umekuja Nairobi na alikuwa off. Like Makena alikuwa off leo. Na wewe na kaniambia ati alikuwa amekuja kukureceive, like ulikuwa umetoka huko wherever. Aliniambia tu umekuja Nairobi umetoka karantina. Mimi? Si leo. Eh, hapana. Ah, come on, namjongene. Akizongea. Like unajua mpaka saizi ashiki simu zangu, like sielewi. Unaona
sure anichezi. Sababu alikuwa ameniambia atani prank. Aya, hapana, sasa ndio shida sasa ya kuwa YouTuber. Ni kama kila mtu atuamini. Yeah? Ama kwa wewe ndio unaprankiwa sasa. Wewe akiwalai, sidhani kama ni mimi ndio naprankiwa. Hii ni kama imekuwa serious juu. Hey, saizi saa ngapi shule? Angekuwa ashafika. Naanza fika. Eh, tuko na Sky tu peke yetu hapa hivi. Nimempigia na simu ashiki, so that's why nikakumbuka aliniambia anakuja kukureceive wewe, na nikaanza kukupigia. So itabidi mimi ndo nimtafute mwenyewe sasa. Hebu mpigie uone kama atashika hapo. Jumia ashiki yangu. Juu sasa wewe naona ni kama wewe ndo tutakuwa ndama sasa. Wa? Wewe acha tu. Hebu piga. Umetumia saizi na yuko hapo. Eh, nimekosa sana. Hebu piga alafu utakonfirm. Sawa. Ah, unajua wote ndio shida sasa. Sio akikai wanafikiria tu. Ah, siku moja lazima atatupangia. Sio nadhani ni leo. Na yeye ni leo. Why are they the hate? Yote anakuwa na akudanisha kwanza. Akudanisha kwanza. Yeah, alipanda. Eh. Sasa, hatuna option, ngoja kwanza. Nika atapiga size. So, what you're going to tell him ni ukweli ulikuwa umeenda out kidogo, lakini ulinidanganya mimi. Ndio nini? Lakini wewe sijui utamwambia unaenda kwa auntie wako ama nini? I don't know whatever you say. Sawa. Ni yeye just say ulikuwa na errands zako kidogo, so nikakutumia wewe kama excuse. Excuse. Yeah, alafu siasha ndio ni prank, eh, acha quick. Atakuja apata baadaye ni prank. Ah, sawa mpia. Ah, tupigie mabeshte wako sasa. Ah, ngoja tumalizie kwanza VVH. Lakini VVH. Ah, mpaka tupige simu wewe. Mimi atashangaa hata mjana na tupata rangi na yeye. Ndio. Eh, eka. Eh. Ndio. Sisi kwa. Hey, mate. Eh. Sasa mimi. Hello. Hello? Nse manto kuro. Ni ape ya? Ah, nilikuwa nimeenda out kidogo, mbona? Ah, nilikuwa nimeitwa tu birthday. Ai, dai, ya ore hu. Nilikuwa nimeitwa birthday hapa ya colleague wangu wa job. Eh, niko ndio nimeshuka gari natembea hapa Quick Mart. Ne. Ah! Bona, kwani umepigiwa simu? Eh, aki nyanyomba hapa sisi tutaongea juu sasa kama kimeumana, kuna option. Hey, si nilisema unakuja Nairobi, nakuja kukupick. Ah, ukwe, kwani unanikwestion aje? Acha nifike kwa nyumba alafu nakupigia story. Mm. Sawa, ni ah, story munene. Wacha nifike kwa nyumba ni alafu nakupigia. Eh, nakupigia nikifika kwa nyumba. Sawa. Nika mekasirika. Wee! Niki sasa anani lecture. Eh? Aki simu imetutenda, atukweka na sticker, but ananiambia ati kwani uko wapi? Mbona ukaenda bila kusema? Mbona unadanganya? Hmm? Amekasirika? Yake yote. Amekasirika. Shit. Amekasirika. Ya mwisho ilikuwa? Apigia Nick. Ya mwisho kwanza. Sasa simu imezima, itabidi tu tumenini. Tutaweka kwa the last number ulikuwa umeshika. Sasa. Sio kama ndio. Ndio tu, but I'm not sure.
Nick amekasirika, amenikasirikia. Ati mbona sikusema ninaenda wapi? Na kama nilikuwa nadanganya naye, mbona sikumwambia? This one is the last one. Alafu tupige wangu wangu, tutapigia watu. Wewe huyu watatashinda wote. Tuende tu kama wako tu. Sawa. I hope this one mambo. Si yenyewe. Sio too bad. Yeah. Too bad. Yeah, okay, so that was our part. So actually, one. We left guys hanging. Yeah. You know why? Our phone. Yeah. Our phones could tend us. But then. So you're supposed to call Nick. Yeah, I'm supposed to call Nick. But yeah, to get charged. Yeah. Nick, I'm in Kasirikia. We don't have a beer, Zoo. I know Kasirikia, maybe. So. Jamuliza kama amepika muongee naye kwanza. Alafu nisikie his view. Alafu nione reaction yake ni gani sana. Ako busy sije anapigia. Pigia nani? Hiyo ndio issue. Aya. Ashaanza kesi. Alafu kwetu nipigie kina kikio kwa kuuliza. Guy, ameenda. Ameenda wapi shule? Nika amekasirika na mimi saa hizi. Aki amekataa kushika, hata mimi ndio nitampigia kelele. Sawa, utaki kushika simu yangu. Mmm. Namuuliza naye ama umenipangia nini? Nick sije napigia nani? Sasa hiyo anakuwa serious hata mimi. Sasa hiyo sije napiga wapi? Wewe unakuwa serious hai? Mamua, so hizi shika simu yangu ama ilikuwa nayo ilikuwa important sana. Okay, na ni kama Nick sasa ameamini si prank vile ameongea na mimi. Yeah. Vile ameanza kunikasirikia. Aki guys, the volume is not funny. Baya kini msa, ulienda wapi? Na kama kwa wanatawa kutawa, ay. Mtu memshikanisha. Wote tumashikanisha. Ndio kwa dhari ni prank lakini. Okay, I'm going to talk to you. Anapigia nani, ananifuatilia, ananitafuta. Yeah, chances are I'm going to talk to you. Anyway, tupigie. Oh, I know how we'll end the video without calling him. Let's try the last time. Good. So, now the issue is, okay, buy time a little bit. Yes. I'll talk to you, probably I'll talk to you. Yeah, so guys, cut a tuba. Not a tuba, but I'll pigia. So guys, those who are my friends, feedback. Karibu wazani ni prank. Actually, that's family, not even friends. No? Yeah, family. Family? Yeah. So, that's how? That's how you get family and one friend. Oh, you will lie. Yeah. So, guys, that was it. Koni, anasema tu, ametoka. Anazongea na ye. Ametoka tu, ye. Alafu unasikia sauti yenyewe iko. Yuko sure what? Like, useme yuko. Yuko, useme. Yani, she doesn't know what to say. Yeah, ako like, we, okay. Siezi muuza, lakini ako wapi? Mm-hmm. My brother panicked. Yeah, ito na alipanic. Lazima tu angekuwa. Angekuwa real. Like, surely. There's no way there's some damage because I don't know where it is. Ati labda hakufika. Alikuwa ashaanza kukopa. Anitafute. Aya. Koni will bring Koni in this video. Sasa, Nick. Nick ni babangu. Amenitetesha. Nick ako like, hai, ukaenda wapi? Shere, kwa nini? Ya nani? The fact that me ndio nimempigia kuuliza na akaona yeye niko serious. No, ndio lazima akupigie kelele. Amempigia kelele. Plus unajua yeye ana count up as your older brother. No, that. Like ana figure out. Sasa ulienda alienda. Ashaanza tabia mbaya. Pemba. Acha tu situation shifts. Na kunijamba akakuwa mbaga nijamba kwa pixim. Nick, amenikasirikia. Sasa ukaenda, na kama ulikuwa unataka kudanganya, si ungesema mapema.
No, usingeniambia mapema ukadanganya. Mimi naligana. Na mbona ukadanganya? All these were being for you. Oh, fam, so make sure you like, comment, you support us, subscribe, yeah. And the only way you can support us is by liking it, yeah, subscribing, yeah, sharing and commenting. Plus, make sure all your friends for this. Yeah, yeah, yeah. So the next video we are going to call your family and friends. Yeah, yeah, because that's our video cannot be that, that, yeah, yeah, that, yeah, because to mangle the minutes is so long, huge, yes. And we don't want you guys to get bored. Yeah, so let's call Nick again. No, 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 ako busy. Kwa nyata tujambia kwa nini prank? For it? Yeah. So tumpigia kwa za kama hii bada ako still busy. Hii bada ako busy. Nika nafanya nini? Nakambia za hizi ni story na ashaanza kupiga. I hope ajapiga huko home. Nyumbani. So tumpigia. Piga julu wa shawa ungea na mimi. So najua niko saa. So tumwambia kwa hini. Wede utamambia. Wede utamushika lio. Don't open this phone. Hello. Hello. What's up? Konya alikuwa ashapika kakata, so this call Nick jo probably nashuku ni ananifikiria. Oh, sasa hizi chances za. Betraying us. Let me see, come on. Do we have a bigger knife? Hello? Hello? Oh, and unataka kunichapa. Peke yao, sana hako na akili. Alijanjaruka tu alijanjaruka tu alijanjaruka. Kusha shuku. Tunatushika. Nilikuwa nimeanzia kudance. Lakini sasa venye nimekupigia ukasema eti watu ufike kwa nyumba, nikasikia hiyo place iko kali, maikai kwa barabara. Sawa, acha tumalize video. Tumalizeni, muniite tu na saa hizi umekuwa busy sana, ulikuwa unapigia nani? Sawa wewe, acha tumalize video. Niko naongea na Claire baby. Sawa wewe tuongea. Okay, poa. Sawa, acha tuongee kwa video, to close up with the video. Sikuwa mrefu sana. Uliza Koni, mbona bado ashiki simu? Doris. Hello. Hello. Yes. Mbona bado ashiki simu? Ashiki? Yeah. Mbona alishatoka? Anafaa kuwa akishika. Kwani kuna kitu bado mnaficha yenye mimi sijui ama nini? Hapana. Ficha. Ebu. Amekuwa huko. Kiaga. Ni prank. Kabla kuanga
Kumbuka lazima tukushike. Tuko shashuku. By force, by fire. Kumbe unaweza unaweza cover up for this girl. Eh, we, lazima. Ongea kae. Ah, atuko ongea kae. Unaweza ongea na yeye. Eh. Hapo nilikuwa nangoja uchange sauti nitaki. Lakini ulikuwa usharibu umesema ati ametoka mbele. Amen. Sasa unajua alikuwa anangoja tinatoke nitoke kwa duka abadilishe sauti. Like sasa mimi after kukola kaniambia niseme ameenda ndio nilisema nienda. Sawa, acha tu end video. Kwende huko. Until next time. So guys, okay, this video is too long, but that is it. Yeah, wait for the next episode. I'm loving these pranks. Yeah. Okay, thank you so much. Let's tell guys, bye-bye. We love you. We'll see you in the next episode. Make sure you share to other guys. And yeah.